Haraka! Samahani kijana, tumefanya kila tulichoweza kumwokoa, lakini hali yake ilikuwa mbaya sana. Dokta, anaendeleaje sasa? Kwa masikitiko makubwa tunakujulisha kwamba mgonjwa wako amefariki. Dokta, haiwezekani. Naelewa ni habari ngumu sana. Tunakuomba uwajulishe ndugu na familia yake ili waweze kuja hospitalini kwa ajili ya taratibu zinazofuata, ikiwemo mipango ya mazishi. Sawa dokta, nitawajulisha. Hello, Judy. Hi Clinton, uko poa? Yeah, naomba uje hospitali Muhimbili. Sawa, nakuja. Naomba unisaidie kitu. Wewe ndio unawajua ndugu zake vizuri, hasa mama yake. Naomba umpigie simu mjulishe kilichotokea. Nitampigia, lakini najua itakuwa habari ngumu sana kwake. Lakini inabidi wajue mapema ili tuanze kufanya taratibu za mazishi. Baada ya kuwajulisha, tutapanga pia jinsi ya kusafirisha mwili na kijijini. Sasa tunahitaji kuwa na nguvu na kushirikiana. Leo itabidi nije kulala kwako ili kesho tuwahi kuchukua mwili. Haina haja, asubuhi nitapita kwako pamoja na wenzangu. Siwezi kukubali mwanangu afariki hivi. Nitafanya mila zetu hapa kwenye mti huu tuliosimama. Baada ya mwezi mmoja nitakutana hapa na wazee kufanya mila. Sawa mama. Kama amefariki kwa mipango ya Mungu, apumzike kwa amani. Na kama amefariki kwa mipango ya mtu, huyo mtu na kizazi chake kitakuwa na laana. Mama, nimesikitishwa sana. Kumwenzi mchumba wangu, nitachukua mdogo wake pia. Nitaishi naye na nitamsomesha. Asante sana kijana wangu. Mungu awatangulie kwenye safari yenu. Nakupenda sana Judy, nisamehe kwa yaliyopita. Kweli, baada ya mara zote ulikuwa unanikataa. Ndio, nilihitaji muda kuolewa. Sasa sina shaka. Nini ya kushaka? Will you marry me? Yes. Wow, umependeza. Shemeji hata kusahau. Wamependeza sana. Kwa sasa Judy na Clinton ni mke na mume. Rudi, uje, ulipe kisasi. Njoo! Run! This way! Usiku mwema mpenzi wangu, kweli ilikuwa imepangwa kuolewa na wewe. Nakupenda sana mke wangu. Judy, amka! Judy, amka! Judy, ni sawa, niko hapa. Mganga, usiku nakuwa na ndoto mbaya na wewe uliniambia nisiwe na shaka. Nalijua ilo hapa dawa ni moja tu. Dawa ni nini? Inabidi ubebe mimba, tena na mwanaume mwingine, sio mume wako. Mganga, haiwezekani. Ukiwa tayari utafanyia kazi. Sio rahisi, ila nitafanya kwa amani yangu. Lakini si unajua mimi ni rafiki wa mumeo. Mimi nakupenda sana, ila niahidi itakuwa siri. Najua, ila nisaidie kwa leo. Vipi akijua mimba si yake? Hilo niachie mimi. Ni kweli nina mimba hatimaye. Labda sasa zile ndoto mbaya zitaisha, nimechoka kuota vitu vya kutisha kila usiku. Judy, hii ni nini? Una mimba na hujaniambia? Mume wangu, ningekwambia. Nimefurahi sana. Mpenzi, hebu twende nje kidogo. Kuna kitu nataka nikupatie. Nje? Kuna nini tena? Hapana, nataka iwe surprise. Twende tu nje alafu nitakuonyesha. Wewe na surprise zako. Sawa basi twende. Sawa, lakini uniambie kwanza kuna nini? Leo ni siku maalum sana kwangu, najisikia kama mtu mwenye bahati sana. Surprise? Hii gari ni yangu kweli? Simon, please naomba usinisumbue. Judy, umesahau wewe una damu yangu. Ndio, kesho tunaenda kliniki ya mwisho. Najisikia vizuri. Inaonekana muda umefika. Vuta pumzi ndefu. Ngumu sana. It's normal. Tafadhali nyamazeni. Bora amelala. Mtoto analia mpaka nakosa amani. Bora ukampeleke akalale. Ndio, sawa. Clinton! Mtoto anabadilika sura. Mbona yuko sawa? Mtoto kalala. Twende ukapumzike, itakuwa uchovu.
Jamila, kila siku unarudi na wavulana tofauti na bado haufanyi vizuri darasani. Mama, ushaanza. Acha kuniletea stress. Niko sawa na maisha yangu. We mwenyewe una tabia mbaya tu, afu usinipangie maisha. Mume wangu, tafadhali leo wahi kidogo, mtoto anachelewa shule. Sawa mke wangu, nipo tayari. Kuna kitu kingine? Hapana, hakikisha tu anafika salama. Jamila! Nini? Baba yako anakusubiri. Nakuja. Leo sijisikii kwenda shule, nimekumiss baby. Nami pia. Leo tena unataka usiende shule. Twende sehemu tukaenjoy. Simu yangu inaita, ni mama yako. Usipokee, itaharibu mood. Welcome to the Dar es Salaam Hotel. Thank you. Mimi nina wivu, mpe talaka mama. Nitafanya kipenzi.